barabara ilitengenezwa hapa Molo iliharibika. Your Excellency, we have a very big land ya kari. Sitaki kunaona, mimi nataka kuenda hivyo hivyo tu ndio nikuwe na tabu mingine na ingine. Sasa tuende. Vile imesomwa. Masomo ambayo tulisoma ya kwa medho. Karibu Senate. Vile imesomwa. Masomo ambayo tulisoma ya kwanza. Tulisoma kuhusu mama fulani sana. Na akasema Elisha ni mtu mtakatifu. Ni kitu gani tunaweza kumfanyia? We work on everything na hiyo tunafanya pamoja na inaendelea vizuri sana. Your Excellency, ni kushukuru sana kwa housing. Hapa Molo tumeanza, tulisema tumeanza tatu, ulitupatia tatu Nakuru County. Three housing sites right now. Na moja iko hapa Molo na ingine iko Elbagon. Kwa hivyo nyinyi watu wa Molo, she had to either though in the whole county, you have two. Si mumeona mko mbele sana kwa president. Na wacheni niwaambie, this morning nilijua president akifika hapa ataniuliza maneno ya Kasarani. Na mimi sitaongea sana kwa nitamwachia akuje atuambie. The promises he made wakati wa campaign, kila siku anatupigia simu, anasema shamba mumepata, pesa iko, tunataka kujengea watu. Na kide mutu wanagora nyoba isho ihe ya gaka ige. Si munaonaga hivo? Kwa hivo si hata nyinyi muna support your housing so that tuweze kujengea watu manyumba zenye ziko na dignity. Na hizo za Kasarani ama huko Elbagon ni social housing na president wetu atatuelezea. Your Excellency, I know tumeongea na wewe sana maneno ya kilimo, because both you and I believe that we must make sure we do our part in making sure there is food security in our country. Na ndiyo maana Nakuru haiku participate katika hiyo maneno ya kuweka sufuria kwa kichwa. Sisi tulisema tunaenda maandamano kwa shamba, kupanda, so that tupate chakula, bei ya chakula irudi chini. Now, Your Excellency, ulitupatia fertilizer mingi sana kama counties. Na I can tell you Nakuru County tuliweza kuleta fertilizer na kuipeleka to the last mile, meaning imefika huku Molo, ilifika Elbagon, ilifika Kuresoi, ilifika Bahati, ilifika Subukia, Naivasha and everywhere. Na watu wangu wa Nakuru County walinunua over 310,000 bags of fertilizer. So thank you very much for that, Your Excellency. Kwa hivyo wewe tunaendelea kusema Mungu akubariki, kwa ukweli wewe ni kusema na kutenda. Sasa Your Excellency, pia mimi na wewe tuko na agenda kidogo ya cold storage. So